Now have come the salvation and the power and the kingdom of God and the authority of his Christ, for the accuser of our brothers, who accuses them before our God day and na yadagi mchana peke yake. Shetani anaendanga mbele za Mungu kila siku, kila mchana na usiku. Sasa wewe unaonanga tusimtu wako na huko kwa mabranketi dana unaona vitu vibaya. Nimekusalimia. The accuser of brethren anaendaga usiku. Anasema huyo before arare 1 hour ameshinda akiona porno. Porno. Paka yes, Mungu anaambia shetani porno ni nini? Sasa shetani anamexplainia ni kitu kingine inakaa hivi. Let me tell you, church, the accuser of brethren who are anaenda day and night. Angalia hilo neno. Usiku na mchana. Wacha soma na Kiswahili hiyo. Nikasikia sauti kuu binguni ikisema, sauti sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa nani? Mungu wetu. Na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki. Kwa hivyo wale wako binguni wako sawa. Wale wako binguni hawastaki wangu na shetani. Hata Roho Mtakatifu anasema mtu heri wafu wafao katika Bwana. Mtu akikufa katika Bwana amemaliza. Roho Mtakatifu anasema amemaliza kazi zake. Lakini sisi sahi tuko mimi Pastor Gitahi na wewe sister na brother fulani. Huyu mzee ako na failo. Na jina ingine anaitwa mzee mkongwe. Anaitwa nyoka, nyoka ya kitambo, old serpent. Nyoka mzee. Nyoka mzee huenda mbele za Mungu kila siku. Nasema mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu nini? Mchana na nini? Kila siku the ministry of Satan inaapia upande wa Mungu, mbele za Mungu. Upande mwingine kuna maombi ya wateule every day. Naye Yesu huwa anatuombea. He makes intercession for us. He is interceding for us. Nafundisha leo ndio tuingie kwenye the inside you. Jesus is interceding. Is it in the book of Romans 8 or Romans what? He is making intercession. Naye Roho Mtakatifu ndiye anatufundisha jinsi ya kuomba. Na ndio unaona Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu.